siku hizi ndugu yangu unapendeza sana. Mpaka sasa hivi bado najiuliza. Mbona ndugu yangu siku hizi anang'ang'aa sana? Kweli ndo saluni ya chini ya mti inaleta matunda kiasi hicho au kuna issue nyingine tena? Mbwela wewe umezidi kuchunguza mambo ya watu na hata kushinda. Ukuna wili kwangu, kupendeza kwangu, wewe kuhusu. Mimi nakula bwana matunda mapochopocho na masokolo kwinyo, mimi nashiba. Kwa hiyo wewe kuja eti kuniambia eti sijui unapendeza, sijui una nawili, sijui nimefanyaje. Haya ya kuhusu. Wewe ulikopo unakuja hapa nakuambia ndugu yangu, njoo basi hata nikunyoe, nikutoe hata ni funky funky, unaniambia eti mimi hiyo siwezi kwa sababu eti ile na kitana kizamani. Kizamani? Shauri yako. Mtu akiwana kucheka katika hali ngumu, ujue huyo anakukomaza. Yaani anakukomaza, anakupa akili ujue jinsi gani ya kuhangaika tena. Mimeelewa, lakini mimi sio kama labda mimi nilikuwa na nachukia, hapana. Yaani mimi nilikuwa nakukomaza wewe utafute, yani upate nguvu ya kwenda kutafuta chingine kikubwa zaidi ya usikae tu hapa. Ila sasa hivi mimi naamini wewe unaweza kuanzisha baba shop. Kwa hiyo aha. Yaani mimi kila ninavyozidi kuangalia na kuona kama shetani. Shetani kazi yake ni kumfuata mtu na kumnyemelea, amenyemelea kumwambia, "Huyo acha, huyo afai, huyo anafaa." Yaani hauna tofauti na shetani kabisa. Eh? Mimi kazi yangu siwezi kuiacha. Hii ndio kazi nilolisi kwa wazee wangu. Hii hapa unaoidharau. Na maisha yangu yanaenda kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo wewe kuja kuniambia tibadilisha tinaenda kuandaa baba shop ndio nitakuja kunyoa. Wewe kama hauji kuja kunyoa sio lazima baba. Maisha yangu mimi yanakwenda, familia yangu inakula, na wewe ukitaka twende ukawe familia yangu na nitakulisha. Habari zenu jamani? Salama. Samani, naomba kuuliza. Uliza. Niko namuuliza bwana mmoja aitwa Athumani. Athumani ndio mimi. Ah ndio wewe? Samani, naomba tuongee kidogo. Hamna shida. Samani bwana, samani. Bila samani. Mimi bwana hapa. Nimekuita hapa. Kuna shida moja. Kuna mdada mmoja nampenda ila siwezi kumtokea. Kwa sababu mke wa rafiki yangu. Hiyo kazi rahisi. Yaani hapa umefika kwa professional wa mambo hayo. Yaani hakuna matatizo kabisa. Sasa basi. Una namba ya huyo mwanamke? Mimi namba ya simu sina ila ninaweza kuelekeza anapoishi. Basi utanielekeza, haina shida. Utanielekeza na paka pale kwao mimi nitafika na nitamaliza kila kitu. Sawa. Ila unipe hata hela yangu kidogo ya mguu. Maana nitaacha kazi zangu pale, nitamfuata yeye. Kwa hiyo inabidi unipe hata hela ya mguu kwanza hivi sasa. Kama shilingi ngapi? Hela yangu ya mguu ni shilingi 5000 tu. 5000. Angalia huyu asijakaona kizabizabina huyu. Ehe. Sasa basi bila kuchelewa. Si unajua tena kumpambe nuks. Weka hapo namba zako. Sasa mimi nitakutafuta. Ila unaitwa bwana nani? Mimi naitwa Kizu. Kizu. Bwana Kizu, hapa shughuli imeisha. Yaani tarajia kupata na siku kosa. Sawa. Situmii uganga wala sina ndumba. Ila hapa tu. Watoto wanaloweka ni kama vile kwenye maji tena mabata madogo madogo tena wanakuja tena mpaka pale unapotaka. Yaani mimi nakuletea pale pale from nowhere. Tu zigwe ili hapo tena kazi kwako. Sawa dakta. Sawa dakta. Mimi napenda hayo mambo ujue. Unajua tena wapambe nuksi tena wachelewagi kulogwa maana kazi yao mijicho tu kodo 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 alafu baadaye utasikia achana na wewe, nenda bwana, mimi nitakutafuta. Sikikubwa namba. Sasa ndugu yangu, nahisi sasa huo mchongo wako sasa unakaribia mimi kujua. Haya, niambie jamani, nimemuona yule kakupa pesa. Pesa hiyo ya nini ndugu yangu? Wewe ndugu yangu kama kizabizabina ndugu yangu, mbona unazidi kunifuatilia? Eh, mbona unafuatilia mambo yako? Kila mtu anakula kazini kwake. Wewe una kazi? Una hata shamba la kulima kijijini kwenu ukaenda? Mimi naona kama vile unakuja au tu unatembea tembea kunaharibu. Yaani hauhesabiki kama binadamu. Sasa ndugu yangu,
unajua haya mambo ya mjini siku hizi yamebadilika. Umenielewa vizuri? Sawa, hiyo ni kazi yako wewe. Lakini mimi nakushauri kitu kimoja tu cha msingi sana. Lichunge sana jicho lako lisije likaingia mchanga. Maana siku hizi vijana siku hizi wanapenda sana. Yaani hawa watu hawa ogopa sana. Mimi ndo kazi ninowapa watu yani kwamba watu waende wakafanywe hivyo. Mimi huaga nawapeleka watu contact. Unaona? Mimi ni mtu kama ndo katikati pale mimi mgawa mipira. Shwa. Ukule. Shwa. Kona kule. Mimi nakula kiulaini kiushubwada shubwada. Sibebi zege mimi. Situmi nguvu nyingi kama nyinyi mnafanya kazi zenu. Mimi nafanya kazi yangu hapa hapa ndo kijiweni kwangu. Nakula kijiweni kwangu yani nakula kinaga ubaga. Nakula kutokana na jasho langu. Eh? Mimi sio kama wale manamba wa mapili wale. Mimi nakula kupitia jasho langu. Ndugu yangu wewe vipi? Hakika kweli naona kama vile hisia zangu zinakuja ninaelekana kweli au la. Nataka nihakikishe kama ndo wewe kweli au la. Wewe utakii kufanya kazi kama hizi. Kazi kama hizi hautakii kabisa. Hebu kwanza nikuone. Hebu geuka. Jamani, kweli wewe ndo Adija Rusha Roho. Nimeamini kwamba wewe Adija Rusha Roho. Wewe ni unatakiwa uwe mtu mkubwa. Wewe kwa kukuangalia utakii kuwa maskini. Hautakii wewe tu unakaa hapa wewe tu unafua fua nini. Huyo kwa kuna mtu nakupeleka mimi huyo kazi yake anakuletea mashine ya kufulia. Unafua afu ile mashine inaenda inajianika yenyewe. Ngapa? Tayari. Sia wewe. Hey, hey. Ukishaanika basi wewe kazi yako unaenda kutulia kwenye kigorofa hutaki kigorofa wewe. Yani hayo ndo mambo ninayapenda. Nimekichoka kikijumba. Ona kilivyopauka hata tuendane. Hapo unaenda kunja nne namna hii, wakipita watu wa manzese kule unawatemea mate. Tu. Jamani! La sana. Yani ndio jinsi ilivyo. Unaambiwa raha jipe mwenyewe. Huyu mume wako anaonekana huyu ana nyota ya punda. Nyota yake kabisa ya punda. Kazi yake ni kubeba mizigo tu. Lakini hana mapenzi. Kuna watu wana mapenzi. Mapenzi si pesa bwana. Eh. Sasa kwa huyo unakupeleka pesa zipo. Pesa inaongea mama. Ila kabla yote tia namba yako hapo. Ili tuweze kuwasiliana. Eh, mawasiliano tena Ubungo. Ndio hiye. Jamani, yani unajua lazima nijiridhishe, si unajua? Mimi lazima nijiridhishe. Je, ni kweli au sio? Hebu geuka. Jamani. Unajua wewe umemshinda hata mke wangu. Mke wangu hayupo hivyo hivyo kama flat screen limekaa limebandikwa mba. Lakini wewe mtoto unacheza huku, unacheza huku. Unajua wewe hutaki kuwa kwenye shida kama hizi. Wewe ni wale it is no, I'm tired. It is because to see my son. Unajua Adija Rusha Roho, umenirusha roho yangu. Najisikia hapa kabisa kumeruka. Mba. Lakini tatizo mimi moyo wangu una kamba. Kwa hiyo ukiruka vile unarudi pale pale. Ukiruka vile unarudi pale pale. Yaani zulami ninazipenda. Bila ukishaenda kule nikishampa zile namba mkiwasiliana utanipa ruzuku. Mambo hayo nae baadaye kwanza. Kwanza tufanye mpango wa hela. Kijumba hiki mimi nimekichoka. Endelea basi na kufuafua mfulie ile burudogi lako hapa. Liendelee kufuafua tu na kutoka huko kwenye mizigo ili ukaa hapa. Huyo nataka umkaange bwana. Umkaange akaangike, atulie kwenye chungu huyo mtu. Yaani paka aseme natoa milioni 2 badala ya 100,000. Atatoa hata trilioni. Unamfundisha kungu kazi yake. Mimi ndo Rusha Roho bwana. Unaona bwana kaningangania. Yule nani yule aloimba hii? Sijui wanasema hii tamu. Na ni kweli naona utamu wake. Ha! Hatari hatari.
Naona vitu vinatokea chini huko vinapanda juu hadi kwenye utosi. Ah! La sana. Hey. Ah. Lazima uregeze bwana. Eh. Hey. Ah. Hadi jarusha roho huyo. Ndio mimi mtu mwenye rusha roho zangu hapa mjini. Sitaki yeye. Sasa utaki nini? Eh? For beautiful. Very nice. Sit down. Asante. Hey, welcome. Vipi? Unaweza kutafuta chenye jasho kidogo huko? Kama kawaida mambo hayo tena ya mselelefu. Mudumu. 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 Umesikia hiyo? Nimesikia vizuri. Kumbe baka huku kote tunajulikana. Kwa hiyo wewe bwana ma connection. Hey, tunaanzia Megina Pabu, tunaenda kumalizia Buibui Lodging. Sawa, haina shida. Iwe Buibui Lodging, sijui Makambale Lodging, mimi natutaka hichi hela. Huku! Wewe, hiyo huku kuna nini huku? Patamu. Katikati patamu. Eh? Wacha maneno yako. Halija he. Hey, mtu ya Nzambe. Umemwona wewe? Hey boy. Single boy. Eh, hey, ça va bien? Mtu ya watu, mtu ya Nzambe. De toi. Pesa zinaongea kwa huyo. Umemwona? Kumbe. Kumbe bwana yenyewe ndio huyo. Ndio yeye huyo. Kungu leo nimepatika. Eh? Jamani, huyu shemeji yangu. Acha kufanya vitu vigumu. Weka vitu viwe simple, very simple. Watu shemeji siku hizi watu wanazima tandi. Mambo mengine yanaendelea. Eh, vipi hapo? Mnaweza mkapata pumziko fupi kwa usiku wa leo? Mimi sina shida. Kumbe nyinyi mnapiga zile za kunyapia nyapia. Za kunyapia nyapia. Hai, kunyapia nyapia. Athumani kifupi amesimama mlangoni. Da? Yaani mwanangu wewe umerukaruka, umerukaruka, ukafanya siri. Lakini nimeshajua kila kitu. Mimi nimeshajua kazi gani wewe unafanya. Umejua kweli gani? Hi? Wewe sikitololi? Kitololi? Unamaanisha nini? Namaanisha nini ujui kama wewe kuwadi? Wewe kuwadi na kuwadia watu. Wewe. Sikia nikwambie. Mimi sio kuwadi. Mimi nawasaidia wale watu wenye midomo zege ambao hawajui kutongoza kabisa. Ila bahati mbaya tu nimekosa cheti cha kuwa mshenga maalumu kwenye ndoa za vichochoroni. Mimi ndo kabali yao. Ndugu yangu, hiyo njia ambayo unapita hiyo sio sahihi kabisa. Rafiki yako nakwambia. Ndugu yangu, nilisha kwambia pia. Lichunge sana hilo jicho lako. Litakuja kuingia mchanga. Vijana wa sasa hivi, yani adhabu zao kubwa ni hili. Yani jicho tu. Yani wanalenga jicho tu. Hawana kitu kingine, yani wao jicho tu. Unachekesha kweli ndugu yangu. Yani wewe, hamna tofauti na wale watu wanaoadhibia wenzao riziki. Yani mmekaa tu kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Baba, niache mimi na maisha yangu. Wewe wewe mimi hapa mimi ndo kazini kwangu wala sitaki shida. Kila siku naona unanifuatilia fuatilia tu. Mimi ndo mtu ambaye mkubwa katika hii eneo hili. Lote wananijua mimi Athumani. Kila unapokatiza hata mtoto mdogo unasikia Athumani. Ukikatiza huko unasikia Athumani. Hivyo wewe utakuwa unaona wivu wewe. Ila mimi nimekwambia siku hiyo ni mimi nasisitiza tena. Salama kaka. Kaka inakuaje? Athumani. Umeona? Watu wananifuata paka kijiweni. Mimi ndo Athumani, ma connection. Sema kijana una shida gani? Umemkuadia mke wangu. Hadija Rusharoho, umeingia pabaya.
Wapi tena? Yaani na maana mume wangu umesahau mara moja hii? Leo Alhamisi naenda vikoba. Vikoba? Yaani badala kuniangalia mimi unaangalia vikoba? Yaani unahangaika na vikoba badala kuniuguza mimi na kunipeti peti? Eh? Kunipikia pikia uji mumeo, kuchukulia chukulia nini kwenda kuniogesha, kunirudisha, eh, kunipa pole mume wangu. Lakini wewe kazi yako kuangalia vikoba, sijui nini sijui kuna nini michezo, sijui nini. Yaani takataka kibao badala kuniangalia ni mimi mume wako na kunipepea huku kiniimbia nyimbo tamu line nijisikie raha na mimi kwamba nimeoa. Lakini wewe ndio kwanza unijali wala uniangalii, yani unaniacha ndani kama maabusu mundani. Sio ni faida ya wewe mke wangu. Hebu nionyeshe faida yako basi baby mke wangu, paka najibebesha mwenyewe au unataka nijikumbatie mwenyewe mundani? Eh? Mwangu. Unasema nikuuguze sio nikupetipeti madudu yako lopasuliwa. Kwanza wewe toko umepasuliwa. Umekataa kutuambia kama nani kakupasua au nini umesawisha mpaka umepasuka. Alafu pia unaniambia TV koba havina faida. Unajisahulisha eh? Ni mara ngapi unatoka una kitu unarudi una kitu? Kija chakula kimepikwa unakula unashiba. Ni nani ambaye anasababisha mpaka unakula? Nacheka kwa dharau. Yaani mimi unamzungumzia Athumani wa kipindi kile. Athumani kinyozi. Athumani kinyozi unamzungumzia mke wangu. Athumani ana Athumani hata maziwa hanywi. Huyu ni Athumani wa sasa, angalia nilivyonawili. Angalia kwanza nilivyokuwa mtanashati tofauti na ule ukinyozi. Sasa hivi mimi ni Athumani connection. Ninapozungumzia connection yani Athumani matelefone, yani Athumani kuhusiana na mambo ya miamala tu. Mke wangu, chocolate down mke wangu. Eh? Yani badala kukumbatia benki unaenda kukumbatia jela, magereza. Mke wangu. Embu mimi ndio yule mwingine. Sijui nikwambie nini mke wangu. Pokeaga simu zako na nichelewesha. Miamala hiyo wewe, simu yako. Halo. Ni bwana Athumani. Eh, ndo mimi Athumani connection. Ah, ndugu yangu namba. Tumi. Ah, unajua mimi ni mtu mzito bwana, maana kunipata kiurahisi rahisi sio mchezo. Bwana ndugu yangu nina shida bwana, ninaomba nisaidie bwana. Shida gani tu? Ah, hiyo shida. Ninaomba nikutafuta wewe bwana, unanisaidia kiasi. Kuna mdada mmoja nimemuona kwenye mtaa katikati, lakini usijali, nimeona mdada usijamuona, yani mdada ana shepu yake peke yake. Yani shepu yake yani kwa ndo kuniona ana afya yake black skin. Muona. Mtu ana shepu shepu. Kama yama mtu atakimbia moja. Moja. Sababu? Sababu? Sawa sawa. Sasa nampatane ndugu yangu. Bwana hapa umefika kama kwa mganga. Uchagui nyimbo, yani ukiimbia nyimbo yote wewe itikia tu. Sawa? Sasa una namba yake? Ah, namba yake ninayo ndugu yangu. Yani ninayo, sili kutajia au Nitumie kwenye simu yangu hiyo namba yake, alafu nirushie na huo muamala. Ah, muamala sio shida, sasa niambie hiyo kazi unaifanya saa ngapi na hili na mtoto unampata muda gani? Maana kweli yani nataka nikapashe kipoo ndugu yangu. Sasa hapa ondoa shaka. Sawa? Ndio. Mimi nakuletea na wewe mwanamke mpaka lodging. Ndugu yangu nitashukuru sana. Kwa nini nitakutondoa? Aha, kazi ni kwako tu, mimi niambie tu namleta paka hapo ndani na namuingiza hadi ndani, kazi na kwa kwako. Huko tena sitaki kujua tena anaoendelea huko. Sababu na kukumia sasa hivi muamala. Tu kwenye muamala kumia utoko ndio na mafuta. Ah. Usiogope mafuta kaka, mafuta kuchemka ndio kazi yake. Ngangu la kutu. Sawa sawa. Yaani bora ucheleweshe namba lakini muamala ujayo. Sawa? Jina linakuja Athumani. Athumani nani? Athumani connection. Ah, bingo pesa, jina ndo umesajia Athumani connection? Ya. Ah, ndugu yangu, mafuta kisao.
Haya, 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 kaka. Yani la sana. Yani naumwa huku miamala inaingia. Naumwa huku miamala inaingia. Yani hapa mambo hivi. Eh? Yani kama magnetic smaku. Yani kicheza smaku, bahati kuli nacheza. Nikicheza cha smaku, bahati kuli nacheza. Jamani! Yani mwaka unta nukia hela tu. Yani nanukia nukia hela hivi. Nikipita mitaani watoto. La sana jamani. Kumbe. Yako.